washukuru sana wale wafanyabiashara ambao walitolea kwa kutoa kitu kidogo kwa ajili ya sherehe hii. Na ninaomba kwamba wakati mwingine mzidi kujitokeza zaidi kwa sababu mambo haya yanayofanya yanatuhusu jamii yetu wetu sisi. Kwa sababu kama sasa hivi tumejifunza mengi sana. Nilikuwa labda naogopa kwamba labda yuko siku ambayo wazee labda watakosa kusikia. Maana mambo tunayozungumza hapa ni muhimu. Lakini nimesikia Prince Mwangi akisema kwamba iko siku ambayo hata wazazi watajumuishwa. Maana wao ndio target kabisa. Hao ndio wanapaswa kusikia mambo ambayo tunazungumza. Mtoto tukimwambia kwamba anaye haki yake yeye hajui bado. Wale wanaopeana haki hiyo ndio wanadai kutakiwa kusikia hayo maneno tunayozungumza hivi leo. Kwanza ningependa kukushukuru zaidi kwa na principal magistrate. Mimi nimekuwa ni mmoja wale wanaofanya kazi na CUs. Nimekuwa nikitetea haki ya wananchi wa kawaida katika koti. Kuna kipindi nilikuwa nalalamika kwamba koti hii moja haisaidii, maana kuna kesi nyingi tu ambazo haziishi. Lakini jambo la kushajabisha ni kwamba baada ya bwana Ubiero kufika hapa amefanya hizo kesi mpaka akaniambia we don't need another case court. Kwa sababu nilikuwa nasema kwamba Ntimaru nao wapewe court. Hata wakati Maranga amekuja hapa waliponiambia nizungumze naye nilimwambia we want another court Ntimaru kwa sababu wale watu wako huko wao wanapata nafasi ya kutuhudumia huko juu. Bwana Ubiero akaniambia acha tuone kazi. Kwa kweli amefanya hiyo kazi mpaka kesi zimeisha. Umeshawahi kwenda hospitali unakuta vitanda vimelala kabisa hakuna watu. Hiyo ina maana kwamba watu wanatibiwa wote wafanye nini? Wamepona. Sasa tukawa tunazungumza sana hiyo baada ya watoto akasema acha tu itaisha. Na leo hii koti imekuwa hapa kwa sababu mara nyingi kweli tumekuwa na shida ya na watoto kesa kwa watoto. Leo kuna mmoja aliuliza kuna chumba kipo kule ndani kimewekwa glass ambayo ni huwezi ukiwa ndani huwezi kumuona mwingine. Hapo wakiwa kisimama hapo unaona mzazi anamkonezea mtoto mchoma nyure. Ukisema tangu mchoma. Sasa mtoto hasemi. Leo atakuwa anasema kule ndani hutamuona. Hautamuona tena atakukonezea hutaweza. Watoto watasema. Lakini katika jambo hili bwana Prince wa magistrate alisema ametoka lakini ningetaka kuambia kesi sio mdogo yuko hapa atasikia. Sasa hivi tumetulia mkazo sana habari ya dhuluma. Tutazungumzia sana FGM. Lakini kuna dhuluma ambayo hatupesi kuipea, hatuipei umuhimu zaidi. Kuna dhuluma ya kumnyima mtoto elimu. Watoto wengi sasa hivi vijijini wamenyimwa elimu. Mzazi akiona maneno yamekuwa mazito, anakuwa mkali. Anafukuza bibi yake. Nimewahi kushuhudia kesi kwa ofisi ya Mwende mtu amekuja na watoto watano. Analalamika huyu mwanamke nani amemwambia mzee hao wanaume wote. Honest. Mimi sijawahi kuona mwanamke mzee peke yake. Alisema bikira mmoja sijui lakini alisema ataniambia Mungu alihusika. Sijui. Lakini sasa huyo mtu anakataa kwamba hataki watoto. This person should be held squarely responsible. As you said, mtoto hawezi akazaliwa na mwanamke peke yake bila mshiriki. It takes two tango. Kwa hivyo hao watu wawili ni lazima wahusike. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba dhuluma hiyo ya elimu imetufanya tumekuwa na maiti nyingi sana hapa Kihanja. Unajua mimi kwangu mimi kuna vifo aina mbili. Kuna wale wanakufa kwa sababu wamekuwa wagonjwa ama wao wanakufa kabisa wanalala. Kuna wengine ambao wamekufa na wanatembea. Mtu anatembea has no purpose. There is no idea. Hakuna kitu anafanya na anaishi na anakula. Sio ni maiti. Sasa sisi tuzuie hawa maiti wa aina hiyo. Wanaotembea zombies, wanatembea hawana nia, hawana chochote. Ukimuliza asubuhi mzuri unafanya nini? Niko sawa. Uko sawa wapi? Una yani hadi kabisa. Ndio maana hao walikuwa nasema mara nyingi wanakunywa pombe. Nilisema siku nyingine kwamba watu wanaokunywa pombe ni aina tatu. Kuna aina ya kwanza mzee kama mimi nakunywa kwa sababu nataka kuzungumza na wazee wenzangu. Kuna aina ya pili ya wale watu wanafanya kazi wanazungumza wanafanya biashara.
Alafu kuna ine ya tatu ya wajinga. Wewe unakuja kwa mwana una pesa. Unashumikia nani, wewe ni mtuka. Sasa mimi naomba kwa tafadhali, mimi ndio mlango kwamba sasa hivi hawa watu ambao wananyima watoto haki ya kwenda shuleni, I think that one is good. Kwa sababu watoto hawa wakishajua kwamba wamesoma, si rahisi sasa mtoto kukubali kukeketwa kama amesoma. Lakini kama hajasoma, there is that problem. Sasa mimi naomba kwamba, na vile vile tunapata kwamba Bwana Ngori yuko hapa, yuko tayari kusikiliza maneno yenu. Mkitaka kuwa na koti, siombi kwamba tufanye kesi kila siku. Unajua kesi inaharibu wakati na inaharibu pesa. Kuna watu hapa huwa wanauza ng'ombe kuja kufanya kesi ya kuku hapa. Eh? Wewe unakwenda kuuza ng'ombe unakuja kufanya kesi ya kuku. Tafadhali, acha kesi tuzuie tu. Maneno mengine tuyamalize pale nyumbani.